وعليكم السلام جمال الدين. بونسوار عباس حسن، والسلام عليكم. نازك النشولات، ايوا نرجو كامي تنزاني لي تسيحكو او هم تابشاني ولين ده هونجي نغا مانديش وغاسا زانداني دو بشاني المرحبا نيمو حضوريا بان نسي نغورا كرا بانغ حالي Avongi Wanzani Wahaiba FM, Weshilizi Wahaiba FM. Assalamu alaikum. Nyonsi pia au mabikiru kwenji wahanyu wahisawa wasiliwa no onrovwa ya hisirkali ya nyumeni ya hansiwa. Bala janar kartekeleza ukaya Rais Azali asisi serikali yahe rikari zamba kabla wenji ngabando kufikiri kazi la ndabo leo rijaribu ni orodha yenu ngariona ukaya kuzabadilia ntsina ukansi haku harama serikali ya nyumeni maana kabati unyumeni hata ikahando angalia mungu jamba ukaya raisi Habangu badili, shakati na shobadili. Wala wafuka, hai watanu wahanda, imana tu wafukari wahanda. Pesengi mdono ba wafukari wahanda, avu, limwana he, shehani hatolo, kiki hatolo. Avu nga wabaki wala watanu wahanda wakabati. Kabati za badili. Abo nugu jomba ukaya kabati to mama badiliho imana rais azali ambangu badili wandunda wala wao owandu muhimu nda wala wao abo nugu ukaya ila muvansia hahe ketsu hudhurisha mnu. Ongo ya avu. Ngo ishiu hatu ama. Tzimbi baimana avu. Ngo nesuka ya labda wa isilamu. Nduka isa tu ama. Zila zama zambilo ke muvansi. Sha eka uwenufu wa ukaya. Iwa nungari falikio hindini. Libadili hindini. Avu ngabu teknisi mzima. Mze abu uju. Gouverneur mzamani wa Banque Centrale. Nongari juwa ukaya kavati zifanishi hao. E kakaziti beti salama. Secrétaire général du gouvernement. De mwana e rais ni rais. Basi. De mnungunu waziri halili. E mana hata wana latiki wa lasansi wa hae. Sharti indi ame. Na mili nga mzambu mkaduzi nji. Ukaleo kavati mruju waziri shwendi. Banu ngabo rais ikamru hangalia e barnama jihahe o muhimu wahe doka yake yabo. Abunge halazimishiwe ya kani mawaziri shamru katsuone manaha. Bahata wala mawaziri andro juhamba kawaivusi asa abom nsore nga msaidiye. Shale ukabati mbujushinda ambi uka ema hamsaidi ya loe abo. Mpango wahe hindi binafsi. Hata ndi hamkalimani. Na basi. Tizamba. Ugaja mara is azali katsuru husu
mru hata ngamzima wa karibu naye yaka maarufu hazila zitendo zahe eni mru yakana ndongo zahe hau yaka ushindaye wana hambari hata akane wandu haru maliba vula hae abo wabeho wihu rambilo kama ula na sharifu kama simdu juhana kama ula na sharifu hakana wandu haru mwe washindi ni dimani tangu juko andado rongo wakiwashili hoshini abo badekawa balozi ngufani mikarakara shawa nuboko hata uchulube shio mshahara ne wasiwasi. Abongi uti mtukuzi wa hata. Labda duwa nanu wajuhu mwajuna mba kamba batu waka balozi kata. Shabalozi wa hisirikali yunu. Yo shozu napa, shintu kabo. Shabo, umuhimu tindiwo, tile sirikali yunu ngarjuhu irejei kweza badidi ha, wala kena kufanya nungu. Mizu nlo mhara. Na yode za tsongan rongo ya basa. Luka ya rambi yu nga bajokoba didi sirkali, nga bajokoba didi sirkali, leo ihansiwa, desenga huo, mwadimona nyora iho, haukaya mfikire mabeja e nga ubani. Mashababi wa haja. Ebani sirkali inu ikaupangi ha. Ileike sirkali, itirkali, tia wana, nu zero hema isha liyo. Si wabwana neze tabu ziliyo. Shankodo ya ototu watsanu wa haja. Izukuli waje hadzina la ushababi. Shaike esirikali nge jui wane kodo. Nu ushababi wao wadufanya izo wakolo. Mjoka mitulanza na mbina fanya. Sha mimi. Wakati wakolo 68 da hii, e grevu wakati iwe mkolo haka wananu shababi. Na mia mjozamba rani. Midi mzima wa michi. Bada zentuku menatanu wanama watilo avola wa nabaki yako mezi sita. Opirizu wa muroni. Abo mitu doona ukaya tifanya usuja ya utifanya nongo. Mihamba uka wudhuluma wa hemkolo. Abunge, siki hanzani tahadharishe serikali nusuye niombe rais ukaya ngabo mpaka wakwe kachu lazimu ufanishi. Mana sonti pia ngarjo ulata. Lanu ngabo wanama wanzani wangu na nama dhamana wa siyasa hata waleo kinyume opposition. Ema beja shenu indini. Ewanu kajarumwa ni azali. Ewanu kajarumwa ni kiki. Ewanu nungo kathaki. Mini sujua hata nga mzima. Shaizo njua mbali ukaya. Izo emabeja watuto wanu, wanazijana wanu waje watahao. Watahao nga dayu haki za raia. Nga jipara wa mabeja. Shenge wakawa mba wakawa raia isawa hao wazugua. Emana kabati nrongo wamba hao. Ya tumba mpaka hao ilo yonesa ukaya awongu watahao zaidi hanu wasaya. Lurungu wa hunafasi ya honze. Lufanya maandamana. Luruhusi wa wajitamke. Iyo ndashila shari ya mshinji. Rais azali na haina rais wa Komori ya kula amini ukangu jostehi na engu jofanya haina nongo raia mkomori. Ya kane nafasi. Abonge, ikasisi wanu wa duhazi leo. Aghlabu yoke namna inyo ikawa jawana zijana, uwana hawa wajuhu hatu, wajuhu hangwa dayiyo zila radiwaza. Hau zila rademe wa udai. Si ujuhara mbaka wa hadalo wafanya jawa. Ikanga wa wandu, arumwe mabeja wanu. Waunotabiru kangwa, juko ufanya nungu hata wakewe raisi. Ibundu vii,
ya harazizi waneshari ya ukaya mdu wati onetabiri ya ukangwa nzo ya kiraisi haumdu wati fanye eza ukaya wasulua raisi ya haki hatu na mtipi sha hizo randi tindizo ambao wala wa ulaya waja ngwa dayi yu zila wuku haina mzima ndasi miuzamba haina usiku ilazimu ya dayi emana rijari fanya ukaya abasa mlungu jambi ukaya anzwenda na tsahe na daye haki hangu ya urongo wabansi na uniki wayo abo mlungu hajirende mtwana manumu mabejalo banu itoka ulazimu haina shama shendu haprefi hao hamere na mbakanga mwanzo nifanya rungu kada wakati na rungu parsa zesti shihadi ukazi haraziwa daishe wajoka mfanywa mrondo haina biro ya wandu tsena wanyenyekevu engu tsaho hindi ni huna amitskanza nje nifanye bunjilio la he esha mashakada kutu harazizi shayu ni namne uwani ya haki abunge emabeja haina wakati wajuha mnu na wajipare mabeja raia hau kadha kadha wamba ukaya ngwa dayiyo haki abo ritijeri jifanya ukaya ngari dhulu muyo ngari watunda ori jifanya mapulisi ukai zulu muyo ni hau hindini na rehimilie zila riwonao do ukade haki mana nchi itambalia mana tumabia nina nzihale kara is azali hafanya kabati mruongowa wa huishili haina longongi zunziro emana kabati mastehi ya sharia. Amunga haina longongi chungu fanya mivurano. Na minga mshemezo. Uka serikali mwajanyume. Waziri wa hizi habari za ndani. Na mfanyi hata watisi hedamu. Wajoka utendewa jitu ndani. Manati mambia nuka hambabi hambabi nga mwona ukaya. Wanduka jalewa jamanda wala madhoma na wasiasa hale ukaya enzi abomoro ni basi. Uwanazijana, nana wanduashe, waele wakaho mjini hao, ila sehemu ya he enzi ni dawla ya Komoro. Abungengwa himawe abo, wambe ukaya rilemeo kartufa nyanogo kabanga risahori rongo. Bahi ekabanu nzima haja hawulawa homijini wakati mzima harma miji kume wafanye maandamano ima polisi yangu mjoko wabihanda. Iba hati ahe serikali. Doka mpaka da basa, vamano wa siasa, mkomori weho ni homijini hao ni halawa. Omahala lobo building basi. Na zensi za saa yosi na mnazi kufanishia. Yoko mijini hata ndo asuli bubu dingi haa mani emana wakati ila wala wa ujua ukaya haa vanwira hiya kweli haivu na sisi ngasi wa uhadisi bahate masuroda luna wako nako shindo yako mahala nzipi yudi bahate ilone sirka lela uonea umahala razaliwa. Ikaba fanya handongo hula, bala kazi ya fanishi. Sha, na mkerathi, watinje, wasihidamu, ya mlejana. Nijuka wa hatuari. Na banisima bia nindongo, netu judushi liziza. Wanazijana wanwala Faransa waja. Mambilo kaungwa watani. Wajoka kumi. Mito luhamba. Haina sirkali. Ukaya narita hadhar. Ba Faransa. Wanunga sinisemu ya hele toife ya wanazi jana. Wukowa huu kwa tura polisi. Kwa tura zombu imana urumia. Usiku wajuja wa ulawa mru. Nduza mru. Shefu. Wa urema bastola. Harumemi jaki Faransa. Garjonji haruman kudubu kwa karnaka ushinda.
ikanga wandu aduhazi jamanda ya mingwa joho eshelea wakaula ranzi hale o wakati wakazembwa na za Corse wakawona hakuwa wala ma nationaliste Corse bahiri kawona ukaya wakahulwa wa wandu hasiasa na harumwe banditismu tena zinagwezozi katisangania bahisi sijeri tsutunko odoro tujoka wishinda ini mdungu joka ni wahahe sirkali wa ushinda wa libi wandu warimao shayo ni namna tena waluki nyume wa ushinda abunga mjona jamanga mwendo hule shaheni e ujo wa mjomba mnuru haumwana nyamnuru mremarisa sihunu abadi tashabaya bahina rifikiri ndondondo nari jifikiri ndondondo mihanza amani haku abonge imabeja nchujua ula mpango wa hao shatika nzani himibani imana ngabo mabani hangu ngabo nzani wangu ebanu imabeja yanu ema beje wamba hindi ezor joka uharaya harma izo wamba uhindi kwa juenda hama mnchi mwende wahara zizi shabu ndio lor joka uhonesa ukaya esirkali keti mahala emana hata harma zelio public msutu wamba bangwe basi emana bangwe ilo kweli harma imidiyatu ngazija ilo dandela mili eka watu hamba kango do haruma mjua ndani na milango ndio wafanya haruma eteri ya mpira eyo joko waziano abu di serikali shale unga rona ke serikali kai che mano wazia otena wa uba ndio mano tablu hunu na no tablu hunu vanu michulo mame ni karaha karatina daula e mana daula nganzao haki nganzao misinji ya master ya wasa leo kaya moroni heni haja ngufikiru kanga buharu mankodo imana kabati chione hao kabati nungwe sirkali ufanya hao ito andu wafanya sangai na kaki watabisha we maraia giyabu we sirkali kutuona ukaya huwa suni mahala wakwe kawulazimu kweli wakwe mahadisi na tinda zinu dialogu imane dialogue raisi wita hao raisazadi leo kaubaki yao hata 2024 kabati uparwa ya nyashua ya nungo ya hembadiliho ya hemaesha wafanyiha bunjilio nzuwani baada nsunraru zaishi wa shahafa zafanywa ni mabahazazi ni matajiri. Nuendise wa magari. Esirikali pia ijuha iladi kwa wandu. Ukangabo katiba la sektor prive. Mashirika nafasia wandu hazi wa nafasia ni sirikali. Mpaka daba sakarjatu parona watu olo. Mbanongo uu. Yamba ukatsaburi wa suri kada kada kada. Boja waziri hajamba ukaya izunda abuzifanishi ya. Karja paro na manzishi ya hendongu. Ka eza pari hana hindi. Ika raisi kweli ngutsa huamari ukanza uhadisi nda wana walona kinyume. Zuzu ujira almoza nsuzantipi. Bahizi juandisa harumwe maesha ho wando. Chamaza kabati kujuka uhadalo. Ukahaina wakati tu jambi loka 2024 yezi tu basi. Ifanyao, ketufanya nongo. Mkumori yezi ngu yonuda. Weke kenge mwadi ngulibo. Maishi ndele la pitali ya serikali. Hateziga. Eni ujushindo ngu behemwana. Harumwa likoli ya malibo. E ujushindo ngu behobo nzi. Baishi ngaba madukteri ya joshinda angaliezi mbadi hizo ranzi. O ukweli hindi. O ukweli ujuandisa e kako ni ngaba mahadisi ya utowa o wafungo bonzi. Aba mdojei
Rais Sambi. Senaba mlongozo o walo kinyume. Ukaya hususu nda sisi la tuparo kasambi. O walo kinyume wafanyo siyasa na sisi maraia. Karina ujua hamba ukaya ngarda yu haki na ujua hamba ukabala sambi hafanya jao. Iyo yu ufanywa ni mahakama. Manunsi ya sharia ikamdu hajani uliye mbaba hangu na mzaza hangu wa nizaya. Awaremi bastola. Bahinja kabala na diva awoki sharia nisina haki ya hondena wa tahen swararu. Abo mjifanyo maka. Abo tiju hamba harumu wakati jamanda unu. Wajawanazi jana wade yu haki. Haina mru unishiobanu yende ya temuho unu harumu petisyon ya toolwa. Ni bandhi ya wandu kwa jashinde wa enea. Sheni mdu ajambi ukangujo tsa hando kume ya tiye mhono harume petisyon yu ya hamba kaya sambina la nano wasaya. Yodi ya jukayone se ukaya. Raisi hawe sirkali ngintzaho mahadisi ya amani. Abdala agwa. Ya tola imana mpaka daba sa. Izuri wana undazila juko wana ukaya ngari wana sa ukakartura mdu rijitoshe sirkali ngari juko ufanyezo lanzamu. Nenu wana wafungu wabu. Nene haina usiku wazingaro wanru. Webe wa nsumbi linti undaru. Watina ukanga wa msinji wa shari hata. Izo. Liza joka wane sa ukaya. Ngaritza hauri tsanganye wa komori. Rifikirie imaudu ya hatu. Tindizo. Uwanazijana watoto. Kwa juu hao, inti marahanda. Wakati sisi raka ufungwa, rikana makuma na mfukana, kuma na mena. Rikana, rikana wanazijana zaidi hani mabeja. Mabeja mesingu wa haruma mangumidi na mitanu mfalafini. Abunge, abunge, narenti ukali mabeja. Nariwaone wafanya ambingu wakati ilari jirambe ukaya, abalanga abo mzima tsola. Shaka batendo ngoja mavana. Izo watahao. Izo ambangu watahao dezida haki za hatu. Abonge ujoka hamba uka mnuwa siyasa. Ulo kini ujoka hamba bala waja. Warinji ya Buhari. Kena mtambizo mfanya. Emana shama sha siyasa handani ilu mwania za haki za binadamu. Abonge njoka nzana lieti. Shatika nzana wale seno huo. Uka esirikali ni haja. Rujudu amba uka hale waka wafukara handa. Urambilu waka ya raisi nge imamu nge na muharuma. Wajaba tulo wa ili. Bwana Shehani. Bwana Kiki. Nga watanu handa. Waja ijezi wayo. Kabati nungu hata. Harume sirkali inu, wukuka mdo haono orodha yiyo mdo hamba ukaya abanuza fikiri wa avasa. E politika etranjere nge joka ubadili. Data. Michi lukansi nevumbo wandu hama zina. Shaita hundu angalia. Sinungu hata za hamba. Mfikiri lukanga pa mwalimu yaona nyora. Amba kara isi nga rujutu wa sirkali, kale jua lito, mfikiru kaito ula wako le jula la swahula. Basi ya mgenyo ramshi ya iheya, tinya mirihi na ito, haya. Shaka yukar suri ni namna huo. Habo, gejule shambani, eke sirkali, inu ikaw hansiwa, ijiwa nenuwana nwajuhu. Habo de yoni sabuka yako li. Tarjewa suli mahala. Abonge, tijon hamba, haina mnumluhazi, e kakatu yumide mabeja, shana tu hamba ukaya, izu ambao, tizwa urosu ambiyo, izu ambao, bontu shinda mimi, na mtu areme akoti, na mtu ambia kabuwana, na mke makini, na mkea, mduendelea,
nane miji mabulie warungoe nene tukafikiri nafanye t-shirt ya nini mabeja sha ikakweli rais nganzwe mabeja watije wazalisa mabeja zihwi na zihwi ngeandisa uonese ukayahwelewa ukaufunga bure yutsile nzie ya utsaha amani imana kufungu bure ze agwa zisambina waldo hapo na kabla wandutendi waonesa ndongo ya islahi ranzi wakati ilaba kama hadisi enyamba ukangwa nzo amani ya utende haonesa hafanya ila ngao ya uonesa ukaya simnikano mhono bamidi mwanza mvu abonge nga mwoneso ukaya kweli nga mfuto ulausi nga mstehi zaidi mwanza mwanza mvu harma mkonsi wa sharia weha zahe jina suhisha kadhalika ikaige zifanishi hawe zifanishi hawe tiza halali hata abongenga mjohuni swami sha ikamuhimu wamiju na mbizi loburu hujuu hamutaswari esirikali kuza badidiha shozi napa shintukapa mguna jaliye ike tikoso ngejoka hone sanjema maudu hausha ngeu nisauka rais azali swa katina haja ya hila mufansi ahe wandwa hau jamadi na mnajishi yao manunga wandwa kata hawa haraya emana kwa tuju wongo nuwa fanya nungu hindini minga wa iliwara runjuwa uka kwa janambi ya nakubali basi shati hakikisha ukakweli wataha wamba uka haa inga nundafanya ukwa ziri katina zuhamba katina zurendo Mbonge, mbuna lihavulie. Shati jomambia ni tena. Na litijeri hadalwa, rita ufitina wa watoto wanu, wanazijana wanu. Watoto wanazijana. Izo ambao, izo haina raia lazimiyane. Alafu, ikanga watsaho amani jamade zinkadu mbili ndaru ne raisi ya zamba, zipirizo na ziburu. Wafungwa bure na walao. Abunga rajushi ndo ambia. Kasi isi. Nga rajushi ndo ambia. Kana mandiso hadisi nyinyi wa saya. Mwanzo mkema raisi mlengeze thamani. Sisi mmadika na zahe nga rajushi ndo. Hata abo. Masi umema. Ngungu jorejeze imani. Arumensi.